Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunasalimu katika jina la Yesu. Amen. Siku ya leo tunaenda kujifunza jambo linalosema madhara ya kutumia hekalu la Bwana kwa uchafu. Madhara ya kutumia hekalu la Bwana kwa uchafu. Tunaongozwa na kitabu kile cha Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 na baadaye tutaendelea mbele. Kitabu kile cha Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Tunasoma kwa msaada wa Bwana. Amen. Neno la Bwana linasema, Belshazzar mfalme alifanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya watu wao. Belshazzar alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo babake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyoletwa katika hekalu. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyoletwa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwa Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono vya wanadamu vikaandikwa katika chokaa ya ukuta ya nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandikwa. Ndipo uso wa mfalme ukabadilikia, fikra zake zikamfadhaisha, viungo na viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Tunasoma mstari wa 7. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia na wenye hekima wa Babeli, mtu yeyote atakayesoma maandiko haya na kuelewesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika habari hiyo ambayo nimekusomea, tunajifunza habari ya mfalme mmoja ambaye alikuwa mfalme wa Belshazzar. Huyu alikuwa ni mtoto wa mfalme Nebukadnezar. Sasa ilitokea siku moja alikuwa na sherehe kubwa ambayo aliamua kuifanya. Lakini alipoifanya sherehe hii, wakati ilikuwa imeletwa mbele yake, akaamua vile vile na vyombo vya kanuni. Mtakumbuka kwamba vyombo vya kanuni siku zote ni vyombo ambavyo vilikuwa wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu tu. Na vitu vya madhabahuni na mambo yanatumika madhabahuni. Lakini yeye kwa kuona hilo na kwa sababu alikuwa na wakuu wake, kwa sababu alikuwa na wake zake, na Biblia inaeleza pia alikuwa na masuria wake ambao kwa namna nyingine kwa lugha nyingine ni mawana zake, akaagiza kwamba na vyombo vya kanuni pia viletwe kwa ajili pia anywe divai yeye pamoja na wakuu zake. Lakini Biblia inasema kitu kile alipofanya yule mfalme, alipotoa amri ile, vile vyombo vikaletwa, na baada ya kuleta vyombo vile, ndipo pale ndipo hasira ya Mungu ikaka juu yake. Biblia inasema vikatokea vitanga na vidole kama vidole vya mkono vikaingia katika ukuta. Ukuta katika nyumba ile ya enzi ya mfalme. Tutaona maelezo kwa maneno gani hapa na yuko pale. Sasa katika kitu cha pale kote nilikusomea hapa, nimesema kwamba katika kitu cha pale na somo letu tunasema madhara ya kutumia hekalu la Bwana kwa uchafu. Asili Mungu ilipaka juu yake, kumbuka Mungu aliyokujidhihirisha wazi wazi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hata siku moja Mungu hata siku moja hakushiku hata shirikiano Mungu wake na kutukuka wanadamu. Na ndio maana Biblia imetokea kwa yule mfalme ilikuwa ni kama onyo kumpa yeye kwa kile ambacho amekifanya, kumpa yeye kama alama kama alikosea. Tukisoma mstari wa 9, mstari wa 9 anasema, ndipo mfalme Belshazzar akaingika sana, uso wake ukabadilika, na wakuu wake wakaona kadhaa. Basi malkia, kwa sababu maneno ya mfalme na wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, ee mfalme, uishi milele, fikra zangu zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam, mfalme baba yako akafanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo na kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belshazzar. Basi na hili Danieli naye ataionyesha tafsiri.
Ukisoma kama habari ya juu kidogo, inaeleza kwamba pale mfalme huyu alikuwa anakuta mikosuko kitendo kimekuwa kikotokea. Na maneno yale yalikuwa kutani. Ndipo pale kitu cha kwanza ile mfalme akaamua waje waganga na wachawi na kile sima na baadaye ndio wanajini. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Wewe usitegemee mimi zangu mwenyewe katika njia zangu zote ukilie inaanisha mapito yako. Mfalme huyu kwa sababu yeye alikuwa anatumainia waganga. Kwa sababu alikuwa anatumainia wachawi, akaamua kwanza waite wachawi na baadaye mbele yake. Ili kwamba apate utafsiri ile ndoto. Lakini ukisoma neno la pale inasema kwamba wachawi wale na baadaye wale walishindwa kutafsiri ile ndoto. Ndipo Samaria ambaye alikuwa mke wake akaja mbele zake kumwambia yeye mfalme uishi milele. Akamwambia kwamba katika kipindi cha baba yake Nebukadnezar kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliitwa Daniel, ambaye yeye alikuwa na hekima, alikuwa na maarifa, alikuwa na ufahamu katika kutafsiri ndoto. Lakini kwa sababu huyu malkia hakufahamu kwamba ni Mungu endelee kwa nayo, akasema roho za miungu zilikuwa juu yake. Hakusema roho ya Mungu kwa sababu ile yeye ndio pia huyu Daniel ndiye anatumikia miungu mingine. Ndipo sasa Daniel akaitwa mbele ya mfalme. Ukiendelea kusoma katika kitabu hiki cha Daniel sura ya 5 tunasoma mstari wa 26 mpaka 28. Nianzie mstari wa 24. Daniel sura ya 5 mstari wa 24. Nasoma hadi 28. Ndipo kile kitabu cha ile mkono kikaletwa kutoka mbele zake na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yale yaliandikwa ni haya: Mene Mene Kekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu anahesabu upande wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana umepunguka. Peresi, upande wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Wajemi. Endelea kutoka 29. Ndipo Belshaza akatoa amri nao wakampika Daniel mavazi ya rangi ya zambarau, wakamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa ni miaka 62. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Daniel sasa kuitwa mbele yake, Daniel alitoa tafsiri ya ile ndoto na alimuomba Mungu amjibie. Mungu akampa tafsiri ya ile maneno. Biblia inasema maneno yale ambayo yalikuwa katika ukuta ule, katika nyumba hizi ya mfalme yalikuwa ni maneno haya: Mene Mene, Tekeli na Peresi. Nimesoma maana ya kwanza neno Mene. Anasema Mungu anahesabu ufalme wako na kukomesha. Maana ya pili, Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Hii ni kwa sababu kipindi cha mwanzo sana Mungu alikuwa tumeona kwamba mtu alikosea. Na kama ulikosea kiasi kwamba Mungu asira Mungu kaka juu yako, Mungu alikuwa anakuja juu yako na sisi yani kwa mambo juu yako, lazima atatenda adhabu, lazima atakupa adhabu kubwa ili kwa kujifunza kwamba Mungu ni nani. Na ndio maana hapo Mungu alipokuambia maneno akaambia maana maneno haya yote, maneno haya matatu. Lakini mwisho yote Biblia inasema kwa usiku ule ule Dario yule ajili huyu mfano ulikuwa Belshaza akauawa na Dario akachukua nafasi yake. Ukisoma katika Wafalme wa Babeli walikuwa na Babeli kipindi hicho. Nebukadnezar mwenyewe ni baba yake Belshaza, walisema kwamba alitawala miaka 45 juu ya Babeli. Lakini huyu mfalme Belshaza alitawala miaka mitatu tu. Na kwa hiyo miaka mitatu, kwa sababu alimtenda Mungu dhambi. Alimtenda Mungu dhambi. Na hii ndio maana Mungu anapokuwa na maandiko kama haya, ni kuna kitu kubwa, ni kutukumbusha katika kile kitu ambacho tunakifanya. Lazima tuwe tunaleta utukufu mbele za Mungu. Kwa Yesu asifiwe sana. Mfano huyu alishindwa yeye kufahamu kwamba vyombo vya kanuni vinatumika kwa ajili ya hekalu. Tena si walikuwa Yerusalemu kipindi baada ya kuwatoa wale wa Israeli na kuwachukua katika nchi kwa matumbo. Sasa walipochukua vile vyombo vya karibu, ndio maana akaona kwamba ni vyombo vya vitumike. Lakini maandiko yanasema kwamba kwa sababu alichukua vyombo vile na kuvileta kwa ajili ya kufanyia karamu yake, kunywa divai ambayo ilikuwa ni pombe, yeye pamoja na wakuu zake, pamoja na masuria yake ambao ni mahali zake, pamoja na wakuu zake wengine, Biblia inasema kwamba aliuawa. Sehemu ya kwanza somo letu tunasoma maelezo kuhusu hekalu la Mungu. Fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 6 sura ya 19. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Nasoma sura ya 20 pia. Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika agano la kale, hekalu la Mungu lilikuwa linatumika kama nyumba ya Mungu. Lakini hata Yesu Kristo alipokuja, alikuja kuelezea maana ya hekalu la Mungu. Kipindi kile anakaribia Mungu, kuna sehemu nyingine wanafunzi wake walipita kwenda kuonyesha majengo ya hekalu. Yesu Kristo akawaambia kwamba amin amin nawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo
kwanza sura 3 mstari wa 16. Neno la Biblia linasema, amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ni swali, amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Haya yote maandiko haya yalikuja. Na maandiko haya kipo na alikuwa Korinto, alionekana kwa sababu alikuwa na nguvu kwa sababu anatumia mimi yao vibaya. Mimi yao ndio kujenga dhambi. Mimi yao kwa ajili ya kuleta ni kama dharau na mdharau Mungu na kwa sababu yeye anatumia vibaya. Hatumiki katika nafasi zao za kuwa nazo. Hatumiki katika nafasi ile ambayo Mungu amewapa. Lakini Paulo alibadilika na kumbe hao walikuwa kwa sababu yeye ni hekalu la Mungu. Na kama usiona kitu kimoja, kila mwanadamu amepewa mwili na Mungu. Lakini kupitia mwili huo Mungu anatamani kwamba utukufu wake ukapate kujidhihirisha kwa sababu Mungu alitupa mwili huu. Basi Mungu anatamani kwa miili yetu ipatikane kama chombo kitakatifu cha kumpendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo kitakatifu cha kwenda kumpendeza yeye. Kumpendeza kwa namna gani? Kwa ajili ya kumwimbia yeye. Kumpendeza kwa namna gani? Kwa ajili ya kumhudumia neno la Bwana. Kumpendeza yeye kwa ajili ya kumshuhudia. Kumpendeza kwa namna gani? Kwa namna kwa hiyo yeye katika Mungu wa kweli akapata kumjua Mungu. Kuna watu wanaishi katika dunia hii na kwa Mungu ni nani? Wengine bado wanatumikia miungu yao, wengine bado wanatumikia mizimu yao, wengine bado wanatumikia pesa zao. Wengine wanatumikia Mungu wa pesa. Hawana pamoja na uzinzi. Ukisoma kitabu cha Mithali sura 20 mstari wa 1,
kuleta ugomvi na akosae kwa vitu hivyo hana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja wapo jambo ambalo linachafua hilo la ugomvi ambao ni miili yetu, moja wapo ni ulevi. Imekuwa ulevi imekuwa ni kama kansa kwa watu wengi, ambao lazima iondolewe ili hata sasa kiwazo tegemee. Kwa sababu gani? Kutokana mtu anakunywa pombe, na tunajua pombe mshoni inaleta madhara. Sometimes unakuta inaruka kile mtu saikolojia yake tu inaharibika. Utakuta mwingine mpaka ugomvi na unakuwa unatokea. Kwa sababu gani ya ulevi? Mwingine unakuta mpaka ndoa za watu wasina amani. Kwa sababu gani ya ulevi? Mtala mababa ni mlevi au mtala mama ni mlevi. Watu wakae vizuri nyumbani, tunakuwa na madhara ya ulevi. Na pia mwingine ni katika televisheni, katika runinga, wakati mwingine kupitia vijaria tunafundishwa kwamba jambo hilo ni mbaya, ulevi. Madereva kwa wanaokuta ni walevi, mara nyingi wanapata chanzo cha chanzo cha ajali sana barabarani. Kwa sababu gani? Ulevi, unywaji wa pombe. Lakini Biblia inasema hapa katika kitabu hiki cha Mithali cha kusomea mstari wa kwanza, Mithali sura ya 20 mstari wa kwanza, mvinyo huingiaje kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Ukisoma tena Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjaze Roho. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjaze Roho. Unajua shetani anapamba na wakati mchache, na kwa sababu anapamba kwamba na wakati mchache, anafanya kila inavyowezekana akikisi kwamba anataka kuchoma motoni na watu wengi. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea, pale alikuwa anaelezea habari ya shetani alipoasi mbinguni, na baada ya shetani kutupa chini, kuna mstari mmoja pale unaelezea, anasema wale wa nchi na bahari, kwa maana shetani ametupa kwenu akijua kuwa na wakati mchache. Shetani ana wakati mchache, na mambo unaona anagaika kuleta vitu ambavyo vinapendeza watu kwa watu, kuleta bia, kuleta wine, kuleta vitu ambavyo ni vilevi na pombe mbalimbali, kuleta gongo ili kuwafanya watu wao wale, lakini mwisho watu waangamie. Mimi nimesema shara ya dhambi ni mauti, na kwa sababu shara ya dhambi ni mauti, hawa ni wafuasi wa shetani. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 15 anasema ni huko mtu yoyote hakuonekana maandiko katika kitabu cha uzima alitupwa katika ule moto. Alitupa katika sio la kana moto. Na kwa sababu unakuta shetani anakuwa na kadi mchache, leo hii unaweza kusikia kwamba labda mahali fulani wanazikiwa na baba ndiye amefunguliwa. Kuna pombe za bure. Tuna watu wanajazana, tusipoma siku na pombe za bure. Kuna msemo mmoja unasema sikina kinacho ni dhahabu. Ulevi, yawezekana wengine wanaona kwamba pombe ni dhahabu machoni pao. Yawezekana wengine wanaona kwamba ulevi labda ni fasheni, wanaenda na dunia. Mwingine anasema kwa kipindi cha ujana, acha nichoje jana wangu. Lakini mwisho yote ni moto. Moto ambao shetani anabeba pamoja na malaika zake. Lakini utajikuta watu wengine pia tena wako kwa sababu gani? Hawakupata sheria ya Mungu ambayo Mungu aliweka juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo nalizungumzia siku ya leo ni uzinzi. Ni jambo lingine ambalo pia linachafua hekalu la Mungu, na watu wengi sana wamekuwa wakianguka. Tumeona katika Biblia mfalme Daudi anaanguka katika dhambi hii. Tunaona katika Biblia pia Samson pia kupitia dhambi hii ilifanya mpaka mshuhuri akaja kaburiwa macho. Japokuwa mshuhuri alikuwa na Wafilisti, lakini ule muujiza wake na Mungu zile nguvu alizompa, kuna kipindi ambacho Mungu aliondoka. Kwa sababu gani? Uzinzi ulimsababisha yeye akaja kaanguka. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na wa 35. Neno la Bwana linasema, mtu asiingie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, na fedhea yake haitafutika. Nitarudia tena. Mtu asiingie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Suleiman alikuwa anaandika mithali hizi, alikuja kugundua kwamba kuna sehemu nyingine akasema kwamba yeye mambo yote ambayo anatenda ni mabadili mtu, akasema heri mcha Bwana. Na alikuwa ni mjisho pepo, kwa sababu nakumbuka kwamba Suleiman yeye mwisho yote alikuja kupendwa na wake mgeni na mshona na kuuza moyo wake. Lakini Suleiman huyu katika mithali hiyo alisema mtu asiingie na mwanamke hana akili kabisa.
dunia tunayoishi. Uzinzi umekithiri sana, na kuna mingi mingi katika dunia hii ambayo inaongozwa kwa ajabu hiyo na uzinzi. Yesu Kristo alipokuja duniani, alikuja kwa sababu ana upendo ulimwengu. Na kwa sababu ana upendo huu ulimwengu, akaamua kuwa kwa ajili ya wanadamu wote. Ili kwamba kwa yeyote atakayemkiri yeye baada ya kuokolewa kupitia wokovu, akapata kurithi uzima wa milele. Lakini katika swala kama hili la uzinzi, ilikuwa ni jambo ambalo kila tukio, kila kukicha, unasikia magazeti, utasoma magazeti yanaeleza huko. Utasoma katika vyombo vya habari, unasikiliza vyombo vya habari na usikia katika redio, unasikia labda mtu fulani labda mpaka mwingine wa babu, unasikia babu anamwambia binti yake. Uzinzi. Na kwa sababu dunia mtu huku na huku, kwa sababu dunia inapeleka huku na huku, mimi nasema dunia kama inachukuliwa kama wingu lisilokuwa na maji, inapeleka huku na huku. Ambaye alikuwa na kuna mwanamke tajiri, na yule maskini alikuwa anategemea mapopo mara kwa kabisa yule tajiri.
alinyanyua macho yake alipokuwa katika mateso. Kwa nini? Baada ya kukula hukumu. Na Warumi ameeleza hiyo. Na kwa sababu kama kuna hukumu, yaendelea mwingine kuna siku na kitatenda dhambi, utafanya hivi. Alafu kesho yote itatubu. Huwezi jua. Kuna hiyo kuna siku kama mtu ameyakuwa mzima, amelala tu usiku, ndio amebadilisha hivyo, ameshakufa. Sasa jiulize mtu anaenda wapi? Ile tunakuta kwa Mungu ametupa siku leo. Na bado kwa kwamba mimi ni hekalu la Mungu, lazima tuitumie vizuri. Kwa Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu asifiwe sana. Naomba nitoe mfano huu. Katika nchi ya Marekani kulikuwa na mwanariadha mmoja. Huyo mwanariadha yeye alikuwa na sifa nyingi kwa sababu tokea kipindi alipokuwa mdogo alishinda katika mbio mbalimbali. Mbio za mtaa alizokuwa akiishi kipindi hicho alishinda katika mbio hizo. Mbio za wilaya alikuwa akikaa kwa nchi ya Marekani kama states kama majimbo. Alishinda. Baadaye alishinda mbio za kitaifa akaenda kufahamika. Lakini mwisho wote pia katika mashindano ya kimataifa mwanariadha huyo alishinda. Sasa kwa sababu mwanariadha huyo alichukua alishinda sifa nyingi, yeye mwenyewe alikuwa anasikia baadhi kwa sababu ana familia na kila mtu kutokana na uwezo aliokuwa nao katika mbio zile. Na ndio mwanariadha mbio ndio. Sasa ilitokea siku moja mwanariadha huyo alikuwa anatembea barabarani. Alikuwa anatembea barabarani akakutana na mzee mmoja. Mzee mmoja ambaye anaamini kabisa. Alikuwa anatembea na alikuwa anatembea na mzee huyo kukutana naye. Yule mzee akamwambia kijana ujambo, yule akamsalimia vizuri. Akamwambia nimesikia sifa zako kwamba ni mwanariadha bora sana. Na pia nimekuwa nikishuhudia katika mbio nyingi umekuwa ukishinda. Kama utapenda mimi nitetee ushindane na mimi. Kijana yule alipomwambia yule mzee kwanza akamshangaa kwamba huyu mzee, kwani ni mzee? Alafu anambia nishindane naye. Mimi nimeshinda ndio sitaki kufanya sija kushinda. Kijana yule alipomwambia mzee yule alipomwambia kwa dharau, akijaribu kwamba huyu mzee labda anatania. Mzee yule alisisitiza lakini mwisho wa yote ile kijana akakubali. Sasa kwa sababu alikuwa wapo nyumbani kwa ile kijana kwa wangu, alikuwa karibu na nyumba ile kijana. Ile kijana akamwambia yule mzee, basi tukoni vipi tukavaa mavazi ya kushindania. Kwenda kwa yule nyumbani wakavaa mavazi ya kushindania, wakaanza kukimbia. Sasa walikuwa wakikimbia kwa ile kijana yule alikuwa anakimbia kwa haraka haraka. Yaani anasema anaanza kwa speed kwa sababu alikuwa na nguvu. Lakini pia ni kama mzoefu kwa mashindano yale. Walipokuwa wakikimbia naye, ile yule kwa sababu ameanza kwa speed, mzee yule naye alikuwa anakimbia kwa speed. Ila alikuwa nyuma kidogo kidogo. Kijana yule alipokuwa akimwona mzee yule kwa nyuma kidogo hivi, na yeye akaongeza speed ili yule mzee asimkaribie. Na yule kijana alipokuwa akiongeza speed, yule mzee akaongeza speed kidogo. Kwa hapo anakaribiana. Wamekimbia kama mizunguko mitatu, mzunguko ule wa mwisho sasa anakaribia kumalizia. Kwa sababu ile kijana alitumia nguvu zake zote alizokuwa nazo. Kwa sababu ile kijana alitumia zile nguvu zote alizokuwa nazo ndani yake, mzee yule naye akaomba sasa atumie nguvu zake zote. Ile ule mzee mara kwanza kutumia nguvu zake zote. Sasa kijana yule alishanguka kwa dakika ya mwisho tu anamalizia kuzunguka ule mzunguko. Yule mzee akamshinda, yeye akampita. Na kwa kumaliza ile mbio, yule mzee akamshinda. Kijana yule akabaki amechoka, ameshika magoti yake, akaanza kumshangaa yule mzee. Kwa yule mzee ni nani? Na alikuwa akishangaa kwa yule mzee ni nani? Baadaye yule kijana akamkuta yule mzee akamwambia, "Nimeshangaa sana wewe unakimbia spidi zaidi yangu. Mimi nimeshinda mbio zote. Hakuna mtu ambaye nimeshindana naye alafu sijamshinda." Na alipokuwa akitafakari yale, mzee yule akamwambia, "Kijana, kaa chini na mimi nikueleze kwamba mimi ni nani." Mzee yule akamwambia kwamba, "Mimi na mimi pia nina uwezo mkubwa zaidi yako wewe. Wewe ulikuwa unajua kwamba una uwezo mkubwa kukimbia na kunishinda mimi, lakini mimi nina uwezo mkubwa zaidi yako." Sasa kijana yule akatamani kujua kwamba yule mzee ni nani. Yule mzee akamjibu jina lake kwamba, "Mimi ni Kifu." Kijana yule akashangaa, "Mimi ni Kifu kwa namna gani?" Mzee yule akaanza kueleza kwamba, "Mimi kazi yangu kubwa uoga na tumoto na tumoto huko duniani kwa ajili ya kushindana na wanadamu." Sasa kijana akaanza kushangaa, "Mzee ananiambia nini mimi? Anatoka duniani kivipi na bado yuko mwanadamu?" Mzee yule akamwambia kwamba, "Nilishindana na Yesusela miaka 1936 huko duniani. Nilishindana na kina Musa nikawashinda. Nilishindana na kina Yoshua nikawashinda mwisho wa yote. Lakini kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kushinda mimi, ambaye ni Yesu Kristo." Kijana yule akaanza kulia, "Mdogo wangu yule hakuwa ni mzee. Yule alikuwa ni malaika ametumwa lakini kukutana kwa namna nyingine." Alafu yule mzee ambaye sasa alikuwa ni malaika akamwambia kijana, "Na nimetumwa nije kuchukua roho yako." Kijana yule akaanza kulia sana kwa sababu akamdogoza maisha yake sio kumpeleza Mungu. Alafu yule mara pili akamgundua kwamba anaenda motoni. Kijana yule akamwambia, akamwomba radhi yule mzee kwamba, "Ninaomba nisamehe, ninaomba nakosa kutengeneza kwanza maisha yangu ili kwa mwisho wa yote hata nitakuwa nimekufa niende mbinguni." Mzee yule nadhani ilikuwa labda ni neema ya Mungu au malipo yule, kwa sababu kijana yule ametubu au
alihusika katika kumuua Stefano. Sasa mwisho wa yote, Biblia inasema kwamba ilitokea siku moja Paulo na yeye ambao ni Saulo walikuwa wanaelekea katika njia ya Damascus. Biblia inasema katikati ya safari kulitokea mwanga mkubwa kampiga kumulika, hakuweza kuona. Na kusukuma kuweza kuona ilikuwa na mtu pia anasafiri naye, wao walisikia tu sauti. Kwa sababu yeye akaniuliza huyu nani? Kaja kuniuliza huko na kusukuma ni nani? Akamwambia mimi nilikuwa na Mungu wangu leo. Na ilikuwa ni mwanzo wa kuokoka kwa Saulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili limekuja ili tukushiriki kimoja. Kwa sababu tunamwona chicha kwa duniani. Lakini katika muda huu mchache Mungu anatamani kwamba sisi tupate kuishi maisha matakatifu, maisha ya roho. Mwisho yote pia baada ya kuokoka, Mungu afikiri kutuona tunakaa tu, atupende kufanya kazi yake. Alitoa agizo katika Mathayo sura 28, mstari wa 19 na 20. Katika Mathayo sura 28, mstari wa 19 na 20 pale anaweza kusema basi ni nini kwa mwili wa Kristo ni kuwa na kuzi. Mkubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kumlisha kwa shika yote ninayoamuru ninyi. Hapo anasema kusema
mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, akamwambia mfalme ya kwamba mapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mtambie, akamwambia mfalme ya kwamba mapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Neno la Mungu limesema kwamba kumwomba Mungu siku zote haimaanishi mara moja ukuna tatizo, haimaanishi baada ya kuanza kwa masomo pale vizuri unaomba Mungu. Amesema siku zote. Ina maana kuna muda ambao pia ukuna unahitaji kuomba Mungu, kuna muda ambao hauna uhitaji kuomba Mungu, kuna muda ambao wewe kama wewe ukikaa chini na kutafakari kuomba Mungu, kuna muomba Mungu, kuna Mungu kwa nini ya kushukuru. Na amesema siku zote. Lakini pia kuna sehemu nyingine anasema pia maisha yetu ya maombi sio maombi tu, kwa kuna kitu kingine cha kuhubiri ufungi. Ikiwa Yesu Kristo alikuwa anataka kufunga milimani, wakati mwingine wanafunzi Yesu alitoa mtu alikuwa mbili tu ile kwa kifaa, wakashinda kutoa pepo. Baada ya kumwambia Mungu sisi hatuweza, akamwambia namna hii hamwezi, ile ni kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine mbele kuhubiri wengine ama kufunga. Na ikiwa Yesu Kristo ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu alifunga, sisi ndio hata sisi tunaishi katika dunia hii. Ile tupasa kufunga kama kawaida. Na kama kufunga huko na jinyima kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mstari mwingine pia unasema kuomba mke mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Lakini pia tunapatana na imani. Wakati kumwomba Mungu pia hakikisha Mungu anakula ile imani. Hata kama unajua kumwomba namna gani, kuna ile imani kwa Mungu anaweza. Ni kwa ni maisha yako ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Na kwa mtu yeyote ambaye amejizoeza kuishi maisha ya maombi, maombi yanakuwa ni daily lifestyle ya mtu. Mtu huyo ndiye kwa maisha yake ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Somo letu linaishia hapa. Ile naomba niwaache na kitu kimoja. Katika tenzi tukuna yumo mmoja anasema liko langu moja wazi na ndio langu la mbinguni. Kwa watu wengi wao wakubwa kwa wadogo watapata nafasi. Alafu sehemu ya mwisho anamaliza kusema hivi ndio tuingie. Kabla ya mambo halijafungwa, nikifungwa na kuelewa mara moja halitafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili limekuja niamini kwamba linamlinda mtu fulani. Neno hili limekuja ili ya kila mtu kuishia hata mimi binafsi. Mlango huu ambao nimepitia mlango wa wokovu, hiyo siku ukifungwa kwa mtu fulani, hautafunguliwa tena. Lakini kwa sababu kuna nafasi ipo, anasema hii ndio tuingie kabla mlango halijafungwa. Inawezekana labda ni mtu mtaani ndugu yangu anisikia. Neno la Mungu limekuja kwako. Wakati mwingine kuna mtu mwingine anategemea mali sawa. Watu wengine mali zao kupitia nguvu za giza. Na watu wanaishi katika msingi huo wakiamini kwamba wakiishi duniani kwa mali wapata adhabu sio wao kadri wanakufa katika sehemu salama. Hivi nimesema baada ya kufa ni hukumu. Moja kila mwanadamu aliyepo katika uso wa nchi ajiandae ili kupitia barabara nikapopinga kwa pande ya ndio kuna mbinguni. Lakini hata hiyo ikitokea, mtu yule unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bado niko na kupiga macho yako. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema yako na fadhili zako, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeleta siku ya leo. Leo Mungu wangu na baba yangu, neno hili kapate kubadilika katika mbao za mioyo yetu. Lakini pia Mungu wangu, Mungu wangu kapate kutusaidia ili kwamba neno hili nikapate kutijenga katika maisha yetu kila siku. Umeachia neno hili kama mbinguni kwamba tukapate kusimama katika nafasi zetu. Ninaomba Mungu na Baba umpende mzee wetu kwa ajili ya maisha sasa na maisha baadaye pia. Maana Mungu na Baba tujue ni nini tunapokuja katika dunia hii kupitia barabara, lakini pia tujue mwisho wa maisha yetu ni nini. Kama na neno hili pia kwamba Mungu na Baba tunaweza kuishi duniani Mungu akakukosea. Maisha ya Mungu alikuwa sio, lakini mwisho yetu kwa Mungu alikupa na alikupa katika dhambi. Na siku ile sasa yuko matoni kule na ngamia katika jina la Yesu Kristo la haa. Lakini na Mungu anapoishi katika neno hili, tukapata kuzaliwa matunda kwa mbinguni. Na Mungu anapoishi katika neno hili, tukapata kuishi maisha utaona, lakini mwisho wote tukapata kurithi mbinguni. Ninaomba Mungu na Baba kwa mkono wa ajabu kwa ajili kutusaidia. Ninaomba Mungu na Baba yangu kwa ajili kuzidi kuishi katika maisha yao ya utaona. Maisha ya Baba mbinguni ya kupendeza wewe, tukapata kukuona Baba mbinguni. Kama vile ambavyo Isaya alisema katika Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza, ya kwamba katika moto ule ambao mfalme Uzia alikufa, alikuona yule katika kiti cha enzi kilicho juu na kuinuliwa sana. Na pia kwa upendo Amen.